Kwa majina naitwa John Okinyi. Surveyor in charge of this section DBM. Kampuni China Hui. Hapa ni Kiamba. Along the Waiyaki Highway. This is kilometer 37. We started from 37 plus 860 going up to 37 plus 060. Chenye tunafanya hapa ni tuna control level for second layer DBM. Nifafanua kidogo. DBM ni nini? From kutoka chini, we have several layers. Kama ngapi? From the earthworks, tuko na GCS or the subbase layer. Tuko na two layers. First layer, tuko na layer of thickness of 300 millimeters. Second layer, we have a layer of 150 millimeters. So this one, DBM, we have got two layers. One layer is 9 cm, that is 90 millimeters. Another layer is another 9 cm, that is 90 millimeters. So right now we are doing a second layer for DBM. So we remain with the final layer, which is the surface dressing. Surface dressing is the final layer, which has got a thickness of 5 cm, yani 5 cm or 50 millimeters. Yeah. So in this section we work as a team. We have a China Hui team and a consultant team, which are in the side of the government. So we work as a team. So the RE staff or the government side, they are trying to confirm whether we have achieved the thickness which is required. We are anaitwa Peter, one of the staff we are working with under consultant side or the RE side. This one, my brother here is called George Odhiambo, also from the side of consultant. So we work as a team. We work as a team. RE staff or consultant side, China Hui side, survey. Okay. Yeah. Muhimu yake, ereza wananchi, hii uko na umuhimu gani? Okay. For the government, awe certified na kazi ile China Hui amefanya mpaka ifike kwa malipo. We have to work as a team. For the RE side or the consultant side, they supervise or ascertain whatever we have done, whether we have met the description ama zile masharti imewekwa na serikali. Kama ni layer ya 9 cm, for example, kama hii tunaweka, wanahakikisha hiyo layer imetoshea. So all these records, this is the design for the road. For the layer DBM which we are putting on right now. So for the government to pay, these guys here, the RE staff or the consultant side, they have to ascertain ama to confirm whether we have achieved these levels.
Yeah. After which, after these records, we'll go to the engineer, the resident engineer, for approval. Very good. Yeah. Okay. Yeah. Sawa, na calculator nayo. Kuna mahesabu kidogo kidogo. Kuna some calculation we have to do right now in the field. Yeah. Na ungeambia wale wangetaka kuwa kama wewe namna gani? Ueleze vijana kama ile ulisomea taaluma gani? Nimefanya ufike hapa. Jana kama mimi. Kuelezea tu story fupi. Ni mzuri kwa vijana usiseme ati masomo haina maana. After form 4 jaribu fanye kitu. Like for my case, nimefanya kazi ya barabara, nilianza kama mtu wa mkono, kama survey, kwa term nzuri inaitwa chainman in survey. Nikakuwa chainman for several years, 5 years, 6 years. From there nikakuwa na interest to know more. After these 6 years, nilikuwa nime-learn mambo mingi kwa survey. Japokuwa sikuwa nimeenda shule, class ya survey. Kwa hiyo muda ya miaka kama 6, ningeweza kutumia hii machine unaona hapa. This one is called a dump level for doing leveling. Any leveling ya barabara, ya maji, hata nyumba inafanya. After 6 years, niliweka pesa kidogo. Nilikuwa nakula kidogo na weka kidogo. Nikaamua kuenda shule for survey now. Niwe niko na barua, sio nimesoma tu kwa kiwanja bila barua. Nikaenda shule, nikapata certificate yangu in survey. Right now I'm here as a surveyor. Kazi reporting time ni saa moja. Tunafunga saa 11, lakini saa zingine tunazidi kama kazi ni mingi kama hii lami. Ikiwa saa zingine mashini imekuwa na shida, ikisha kuja iwezi kosa kuwekwa. So mpaka iwekwe. So saa zingine tufunga saa moja na nusu. Hii kazi imenifaidi juu imesaidia familia, imesaidia wazazi wangu, my family. Wanafurahia, watoto wanaweza enda shule because of hii kazi nafanya, wazazi wanaweza kula. So iko na manufaa kubwa sana kwangu.
kushindika. Hasta tu ende.